Jinsi ya kula, mikakati ya ulaji wa kiafya. Watu katika maeneo mengi baada ya muda wamegundua ni tabia gani za chakula huwaweka watu wenye afya. Hapa ni mikakati kadhaa iliyokubalika kwa muda mrefu kwa kula kiafya. Kwanza, kula vizuri zaidi. Kula chakula halisi kamili, kama familia zetu zilivyokula kabla ya kuja kwa chakula cha viwandani. Nunua chakula kibichi zaidi unachoweza, kilichovunwa katika kilele cha ladha yake na ubora wa lishe. Pika chakula mwenyewe. Chakula cha mitaani ni cha haraka na rahisi, ila mara nyingi sio cha afya. Kwa ujumla, kina sukari, mafuta na chumvi nyingi kuliko milo ya kupika nyumbani. Kupika nyumbani ni njia ya uhakika ya kudhibiti ubora wa chakula chako na kuhakikisha kuwa unakula chakula chenye afya. Ikiwa huna muda mwingi, shiriki kazi ya ununuzi na kuandaa. Tengeneza chakula cha kutosha ili uweze kula kwa milo kadhaa. Ikiwa hujui jinsi ya kupika, jifunze vidokezo kutoka kwa jamaa au rafiki. Jua jinsi ya kuandaa milo kadhaa rahisi na yenye utamu. Hiyo itakusaidia vizuri. Kumbuka, chochote unachoandaa kitakuwa bora kuliko chakula cha kusindika. Keti kwa chakula na ushiriki mlo huo na familia na marafiki. Kupika ni mojawapo ya njia zenye nguvu zaidi za kulinda afya zetu za muda mrefu. Kula kwa uangalifu. Tumezaliwa tukijua wakati tuna njaa na wakati tumeshiba. Lakini wengi wetu hatuzingatii ishara za mwili wetu. Tunakula zaidi ya miili yetu inachohitaji kuwa na afya. Tunakula kutokana na mazoea au kuchoka au kujifariji. Na tunakula zaidi ya kushiba. Tunaweza kula huku tunatazama runinga bila akili, na mara nyingi tunakula sana. Ikiwa una uzito mkubwa, kula kidogo. Jaribu kutumia sahani ndogo, yapata ukubwa wa mkono wako ulionyoshwa. Kisha sawazisha chakula chako na wanga wenye afya kwenye robo ya sahani na chakula cha protini cha afya kwenye robo na mboga kwenye nusu ya sahani. Usirudi nyuma kwa sekunde. Tonge la kwanza lina ladha bora zaidi. Furahia. Ni kuona, harufu, muundo na ladha. Inachukua dakika 20 kuhisi umeshiba. Hivyo, kula polepole, bila vikwazo, na kufurahia chakula chako. Jifunze kuacha kula wakati umeshiba na kabla ya kuvimbiwa. Kula mara chache. Watu wengi hula mfululizo siku nzima, vitafunio kutoka mapema asubuhi hadi wakati wa kulala. Kula mara nyingi huongeza uzito na haitoi nafasi kwa mwili wako kuchoma mafuta yaliyohifadhiwa au kukuza hamu ya kula. Jaribu kutokula vitafunio. Badala yake, kula ikiwa ni wakati una njaa, milo 2 au 3 kwa siku. Afya bora ni suala la familia. Inaweza kuchukua muda kubadilisha chaguzi za chakula za kaya nzima. Baadhi ya wanafamilia wanaweza kuwa na mwelekeo mdogo wa kubadili mazoea yao ya kula. Huenda ukahitaji kumwelimisha mpishi. Ikiwa wewe ndiye mpishi, jaribu kuandaa milo mitamu ya afya ili familia yako ipendelee njia hiyo mpya ya kula. Ikiwa una mwanafamilia aliye na uzito mkubwa, usiwatenge. Badala yake, badilisha kile kinacholiwa na familia nzima.
Ukionyesha inamhusu yeye, ikiwa unazuia kile anachokula, atahisi kama lazima apunguze uzito ili kupendwa, na huo sio ujumbe unaotaka kutuma. Badala yake, fanya mabadiliko kwa familia nzima, na italeta afya bora kwa kila mtu. Vunja sheria mara moja. Chakula daima kimekuwa na jukumu kubwa katika sherehe, siku za kuzaliwa, harusi na likizo. Vyakula vya hafla maalum vinaweza kuwa vya kufurahisha inapotokea, na wakati unakula, uwe makini sana na ufurahie. Kumbuka, kula kwa uangalifu, kula kidogo, na kupika vyakula vyenye afya ambavyo havijachakatwa ni njia zenye nguvu za kulinda afya yetu ya muda mrefu.